Umuntu nabola mwene sabula mishiyano shubirwatsi mbole abukulishiyanwa shubwekitsi katimu pia lakini numwirwatsi khandi lakini sana nataka kufundisha lakini leo nunu ndi yenyakwekitsa. Yesu aliposema umpende Mungu wako na moyo wako wote alimaanisha nini? Yesu loyabola uyanze Nyasaye wono moyo kwa kwosi yamaanisha shina. Wacha tuangalie Wakorintho wa pili mlango wa 4. Akakuenza Wakorintho wa kabiri 4. Umepata? Kwa sababu hiyo nne msome, nafikiri mnaandika, mtu atusomee mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei. Korintho 4 mstari, hata mtu akiwa huko anaweza kusoma tu. Hii ni darasa. Mstari wa 16. Wakorintho 4 wa pili 4 mstari wa 16 inasema, kwa hivyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Bwana asifiwe. Nitaenda moja kwa moja kwa mstari huo. Kula Galatia moja kwa moja kwa mstari kwenoko. Kwa hivyo hatukati tamaa, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Bwana asifiwe. Sasa tukiangalia katika mstari huu, nukuenza mstari kuno. Mstari huu unasema kwa Kiingereza hivi, kubola ndi mulusungu, therefore we do not lose heart. Though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by day. Bwana asifiwe. Amen. Tunapozungumzia kuhusu moyo tunamaanisha nini? Moyo kumaanisha shina. Tunapozungumzia kuhusu akili ama vile mlisema mawazo yanatoka kwa akili. Nokumoloma hulana bukeri. Naomba tinganakani surula bukeri. Kwa hiyo mawazo haiwezi kuwa ni akili. So tinganakani zingina kubani bukeri tawe. Kwa sababu mawazo yanatoka kwa akili. Sikira tinganakani surula bukeri. Kwa hiyo tutumie kwa wakati, for purposes of this lesson, wacha tuseme akili. So mushikashino laka kubole bukeri. Kwa hivyo akili yako yote inafaa umpende Mungu na. Kwa bukeri bwosi kenya hana uyanze na kwa Nyasaye. Kwa moyo wako wote inafaa umpende Mungu wako. Hanu moyo kwa kuosi kenya hana uyanze na kwa Nyasaye. Kwa nafsi yako yote, which is the soul, umpende Mungu. Handi nediba moyo lyosi kenya hana uyanze Nyasaye. Yesu hawezi kuzungumzia mambo haya matatu kama mojawapo haimuelewi Mungu. Yesu agira kumona makumangana kabakako niba lilala hukosi sinemanyiri za Nyasaye tawe. Kwa hivyo kuna njia tatu watu wanamjua Mungu. Kuliti njira zibaka tebandu bamanyira mu Nyasaye. Wanamjua Mungu kupitia kwa mafunzo ambayo inapita na ingia kwa akili ya mtu. Bamanya Nyasaye unana haname kitso kaburani kinjira mu moyo kumundu. Kwa hivyo hata ninapofundisha wala nataka kuokoka, utaokoka baada ya mafundisho yangu haya. Okhalne kitandi balebe nya kuokoka bamabo okoke ni hamala mekitswaka. Ya pili watu kumjua Mungu ni kupitia kwa mioyo yao. Injira ya kabiri abantu bamanyira mu Nyasaye no kubirira mioyo chabo. Wanapohisi ndani ya mioyo yao wanataka mabadiliko, moyo ukikubali anamjua Mungu. Nibe ura mioyo chabo benya kubadilika, mioyo kiniki ura bandi benaba mabi ya Nyasaye. Number 1 nimesema akili. Ukibadilisha akili ya mtu wajue hali yake, pia atamjua Mungu. Yukuranga uboli bukeri nukenje bukeri bwo mumanye bukeri bwo mundu mwenanye na kumanya Nyasaye. Na unapotaka mtu abadilike akili, huwezi kumhubiria. Nenu nyamundu akenje bukeri bwe sunyela kumwirwatira tawe. Lazima umfundishe.